Ethiopian Cargo imefikia hatua muhimu kwa kupokea ndege yake ya 12 ya mizigo aina ya Boeing 777-200 LR yenye usajili wa Echo Tango Bravo Alpha Charlie. Nyongeza hii si tu inaongeza uwezo wa kusafirisha mizigo, bali pia inaimarisha mtandao wa kimataifa wa usafirishaji, ikithibitisha tena nafasi yake kama kiongozi wa usafiri wa anga wa mizigo barani Afrika. Kinachofanya upokeaji huu kuwa kihistoria ni ndege yenyewe, kwani ndiyo ndege ya mwisho ya aina Boeing 777-200 Long Range Freighter kutengenezwa na kampuni ya anga Marekani Boeing. Ndege hii imekuwa mojawapo ya ndege bora na zenye ufanisi mkubwa zaidi katika historia ya usafiri wa mizigo kwa anga. Ethiopian Airlines imeelezea fahari yake kuwa mpokeaji wa ndege hii ya kipekee, ikiitaja kama ishara ya ushirikiano wake thabiti na kampuni ya Boeing na udhibitisho wa kujitolea kwake kuwekeza katika teknolojia ya kisasa ya anga. Kama kampuni kubwa zaidi ya usafiri wa mizigo barani Afrika, Ethiopian Cargo inaendelea kuongoza kupitia ubunifu, huduma zinazomjali mteja na kujitolea kwa dhati katika masuala ya uendelevu, ilisema kampuni hiyo katika taarifa. Ongezo kwa Bravo Alpha Charlie kunasisitiza dhamira yetu ya kuunda mustakabali wa usafiri wa mizigo kwa njia ya anga, tukiziunganisha biashara na jamii kutoka mabara mbalimbali kwa ufanisi wa hali ya juu. Upokeaji huu unazidi kuimarisha nafasi ya Ethiopian Airlines kama mchezaji mkuu katika usafiri wa kimataifa wa mizigo kwa kutumia ndege ya kisasa zinazokidhi mahitaji ya soko la biashara ya kimataifa linalobadilika kwa kasi.